kesho ama ukipenda siku ya Jumamosi basi upande huu wa Linda Mwananchi utakuwa na rally kule katika eneo la Kakamega, na siku ya Ijumaa, siku ya Friday, wameweza kuzindua ile track ambayo watakuwa wanaitumia pale kwa ajili ya kupiga siasa zile. Cha kushangaza ni kwamba ilipofika pale Kisumu eneo la Riat basi iliweza kupigwa mawe tu, na ni masuala tu ambayo yanauliza kwamba usalama wao utakuwa namna gani siku ile. Wale ambao watakuwa wanafika pale katika ule mkutano watakuwa wamehakikishia usalama wao, kwa sababu tayari kuna dhihirisho kwamba hawako salama.